true ya kwamba hao watu wote especially wa wasingishi walikupigia kura. Na nafikiri unakumbuka tulikuja tukatembea kwa mama moja, mama Siparo, sijui kama hako hapo. Hako hapa. Tukaenda kwake, ukakunywa chai kwake. Na hawa watu pia walimpigia mheshimiwa Ole Ntuntu. Walipigia mheshimiwa Ole Ntuntu kura. Mimi mwenyewe sikumpigia. Tulipigia Ole Kenta. Nilikuwa nataka mheshimiwa senator asikie, kwa sababu you know mheshimiwa senator, when you become, when you get to 60 like me, you see things differently. You know, I've acquired other eyes which see things a bit differently. I know kwamba oversight ya counties is the responsibility of the Senate. Na kuna mengi unajua ambayo mimi sijui. Lakini tukiwa hapa on the ground, sisi atumpei mheshimiwa Ole Ntuntu record mbaya. Why am I saying this? Hata hii vita ambayo yuko hapa, we are trying our best. Mimi nilikuja nikamwambia tufanye kazi. Whatever small has happened, tumekaa na yeye, tukaenda kwa kina Tongoyo hapa, tukaenda kwa waziri wako, and I think ile kidogo tumefanya, wewe ukuje utusaidie. Because this is not an easy thing, but we have tried. Na while we look for a social solution, please keep your forces on the ground. Wakae vizuri, waangalie kwamba wananchi wasitaabike. Na umona kena ajimu mheshimiwa